Maito. Man, you now. Ya ndie na oru zo so. Ona koruo uma na guo make. Makusha. Rewe. Ke uma na kotoro ko kura ira thimu na ndokuwa yaku mara cio ciothe. Nyuma ko eita. Same. Same unarudia kila siku. Maito. Man, you now. Ya ndie na oru zo so. Ona koruo uma na guo make. Makusha. Rewe. Ke uma na kotoro ko kura ira thimu na ndokuwa yaku mara cio ciothe. Nyuma ko eita. Same. Same unarudia kila siku. Maito. Man, you now. Ya ndie na oru zo so. Ona koruo uma na guo make. Makusha. Rewe. Ke uma na kotoro ko kura ira thimu na ndokuwa yaku mara cio ciothe. Nyuma ko eita. Same. Same unarudia kila siku. We hata uninauo, na kama unajinauo, venye unajinauo, monchoka, ukuje ubanje hapa kwa ghetto tukusikize. Kama umejitambua, siwe ni mbuegze. Sisi sasa ni mbuegze, world boss, world boss. Si mbogi genje, world boss. Uwe ndo tumetambua ni mbuegze. Ama ni aje? Ali. We hata uninauo, na kama unajinauo, venye unajinauo, monchoka, ukuje ubanje hapa kwa ghetto tukusikize. Kama umejitambua, siwe ni mbuegze. Sisi sasa ni mbuegze, world boss, world boss. Si mbogi genje, world boss. Uwe ndo tumetambua ni mbuegze. Ama ni aje? Toruko hii hii ya kaige. Okay, akulini. Imudoka gironeda. Wanita uhide ya gigire. Kuna marina maroka. Wete kiwanyunu mwete kiro temuli gedore. Toruko hii hii ya kaige. Okay, akulini. Imudoka gironeda. Wanita uhide ya gigire. Kuna marina maroka. Wete kiwanyunu mwete kiro temuli gedore. Kena nego kena na kogosa idarere amore maede matana noga nego kena na kogosa idarere amore. You will sing that song the whole of the year, and you will not be singing in expectation. You will be singing when you are already in the blessing. Ah, I can't hear you. Kena nego kena na kogosa idarere amore maede matana noga nego kena na kogosa idarere amore. You will sing that song the whole of the year, and you will not be singing in expectation. You will be singing when you are already in the blessing. Ah.